Marekani imeeleza kujitolea kwake kushirikiana na Kenya katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya. Kwa mujibu wa balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman, huduma bora za afya ndio msingi jamii imara na inayostawi, akiongeza kwamba kundi lake katika ubalozi wa Marekani linajivunia kuungana na viongozi walioazimia kufanikisha masuala ya afya. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alipongeza uhusiano mwema uliopo kati ya Marekani na Kenya, akisema kwamba kwa miaka mingi Marekani imekuwa ikiwasaidia raia wa nchi hizi mbili. We have several programs and projects in the health sector dealing with HIV prevention, TB, cancer, and malaria. And over the years we had this partnership going many years. You have a partner in the United States of America. We care a lot about what happens here. We're excited about the opening of the operating theater at the hospital that we're going to soon. And it's always great for me to be out in the counties.